Habarini, leo tutaendelea na topic ya pili ambayo inaitwa Archicad User Interface. Katika topic ya pili tutajifundisha muonekano na tools mbalimbali ambazo zinapatikana katika working environment ya Archicad. Kwa hiyo tutacheck menus na palette tofauti tofauti, wapi zinapatikana na tusipozipata tutazipata wapi. Tuta create new project. Tutakuja katika default profile setting kwa mara ya kwanza tukiwa tunaanza. Tutakuja new, then tafungua Archicad yetu. Huu ndo muonekano wa Archicad ukifungua kwa mara ya kwanza katika default setting. Leo tutaelekezana menu na palette tofauti tofauti. Cha kwanza tutaelekezana kuhusiana na toolbox. Toolbox hapa ina category tatu. Kuna design, kuna document na kuna more. Katika design tunaweza tukapata walls, door, windows na tools nyinginezo pamoja na objects. Kwenye document tunaona dimension, level, text. Hizi zinaweza kusaidia wewe kuprepare document yako vizuri. Katika more tunaona grid, radio, angle na vitu vinginevyo. Toolbox isipoonekana katika working environment yako, tunaweza tukaipata kwenda kwa kupitia window, palette, unakuja toolbox, una click. Toolbox hapa itaonekana. Kitu kingine ni infobox. Infobox inapatikana kwa kila tool. Kwa mfano tukiselect window, tukiselect door, tunaona hii ni infobox inabadilika. Tukija column, infobox inabadilika. Kwa kila tools ambayo utaselect ina infobox. Katika infobox inatuonesha default settings ambazo utakuwa umeziseti na zinatumika kwa muda huo hapo. Kwenye infobox inatuwezesha kuweza kuedit, kufanya editing tofauti tofauti wakati unaendelea na project yako. Kwa mfano hapa tumeselect window wall, tunaweza tuka edit wall height kutoka kwenye F300 na kuna editing nyingine. Kupata hizi editing na list nyingine, una scroll mouse yako na unaweza kuview menu nyingine tofauti tofauti. Kitu kingine tunaweza tukiona, kitu kingine ambacho pia tunaweza tukakiona ni menus. Hizi menus zipo tofauti tofauti. Tukiangalia mfumo ambapo hapa wa menu unaotuonesha, tunaweza tukaona kuna za default settings, kuna za toolbars. Kwa menus tunaweza kuziarrange according na sisi tunavyopenda. Unaweza kuedit menu kwa kwenda kwenye option, unaenda kwenye working environment, unaenda kwenye menus. Katika menus unaweza ukapangilia na uka-add menu tofauti tofauti unazozihitaji. Menu tofauti tofauti una select, una add au una select, una remove. Inategemea ipi unataka kuiweka na ipi unataka kuitoa. Lakini kwa sisi tutumie default menu ambazo tumewekewa kwenye default setting. Kitu kingine ni toolbars. Toolbars ni hizi hapa, ni bar ambayo inaonesha mkusanyiko wa command na menu, mfumo wa text au mfumo wa icon, na mara nyingi zinaelezea kuhusiana na grupu la topic fulani. Tunaweza tukazipata hizi toolbars nyingine kupitia window, unaenda kwenye toolbars na utaweza kuziona toolbar hapa nyingine tofauti. Unaweza kuselect toolbar kwa kuweka tick toolbar ambayo unaitaka. Kwa mfano hapa mini navigator imeshaikwa tick na standard bar imeshaikwa tick. Hii ndo standard bar ambayo ina save na vitu vingine, na mini navigator ni hii hapa. Inaanzia hapa, inaishia hapa. Hii ndo mini navigator. Tunaweza tuka add nyinginezo
toolbar kwa kuclick. Kwa mfano naweza nikaweka kwenye teamwork hii hapa teamwork, au ninaweza nika add edit element. Hii unaweza ukaimove au kuiremove. Utaremove kwa kuclick hapa, au kuimove unaimove, unaiweka unapopataka. Baada ya kuona toolbar, tutaangalia navigator. Kuna mini navigator ambao tuliona hapa, na kuna navigator palette ambayo inaonekana hapa. Navigator inatuwezesha sisi kuweza kuview windows tofauti. Kwa mfano hapa tunaona floor plans. Tukiweka kwenye floor plans tutaweza kuiona hapa kwenye 3Ds. Tukiweka kwenye 3D tutaweza kuview mfumo wa 3D windows, au tunaweza tukaweka last layout, itakuwa inatuonesha pamoja na title block zake layout tofauti tulizochora nyuma huko, na pia inakuwezesha wewe kuweza kwenda katika setting nyingine tofauti. Na katika hapa itatuonesha short command ambazo tunaweza tukatumia ili kutuwezesha sisi kuweza kuchora kwa haraka zaidi. Na hizi ni baadhi ya menu ambazo zinapatikana katika navigator, ambazo pia katika hapa navigator palette zipo. Tutaipataje wapi navigator palette endapo itakuwa haionekani hapa? Ikiwa haionekani navigator palette, unaweza kuipata kwa kutumia key icon ambazo kipo hapa chini. Ukiclick navigator palette itaweza kutokea. Kitu kingine ambacho pia tunaweza leo kujifunza ni kuzoom in na kuzoom out. Hapa chini ukiangalia kuna zoom ambayo inatuonesha tumezoom kwa percent ngapi. Ukiscroll kwa mouse yako utaona una zoom in na una zoom out, na chini itakuonesha umezoom kwa percent ngapi. Chingine ambacho unaweza kuzoom kwa kutumia scroll zoom, kwa kuhold click then move mouse yako, utakuwa una zoom in na kuzoom out. Au unaweza ukatumia increase zoom kwa kuclick, au unaweza uka decrease zoom na click. Pia kuna pan itatuwezesha sisi kuweza kumove project yetu. Move popote ambapo tunataka tuweke window yetu itaweza kumove. Kingine ni orientation. Unaweza ukafanya orientation ya space environment yako. Una click, unachagua una orient kwa kiasi gani. Pia unaweza uka reset orientation yako kama awali ilivyokuwa. Kitu kingine ambacho tutakiona ni kwenye file list. Katika file tunaweza ku add new, tukaanza na new project yetu, au tuka open project ambazo tayari tushazichora, tuka save au tuka save changes. Katika save as, hii inatupa option za kuweza kusave kwenye Archicad au kwenye aina nyingine za document. Pia tunaweza tuka save katika file letu kwenye previous version ya Archicad. Kwa mfano hapa kuna Archicad 17, kwa hiyo tunaweza tuka save kwenye Archicad 17 sababu tuna 18. Ikiwa 19 tutaweza kusave kwenye 18, na window nyingine vivyo hivyo inatupa option moja ya kusave. Kwa leo ndo taishia hapa. Usisahau na usipite tena katika topic ifuatayo ambayo itakuwa ni settings tofauti pamoja na units. Wabillahi tawfiq.